Naam, karibu sana katika somo lingine ambapo tunaingia kwenye hatua ya 7. Hatua ya 7 ni jinsi ya kuweza kuikuza biashara yako. Na unawezaje kuikuza biashara yako? Huenda umeshaanza kupata matokeo mazuri kule mwanzo. Baada ya kujifunza na kuanza kujenga biashara yako, pengine kipato sasa kimekuwa defined. Pengine unaingiza ushaanza kupata matokeo ya kiwango fulani, pengine unaingiza 500,000, unaingiza 700,000, unaingiza milioni 1, unaingiza 300,000, sijui shilingi ngapi. Unataka kipato chako kiweze kukua zaidi. Automatically utapenda kuona mafanikio kutoka katika hatua hiyo na kuanza kuikuza biashara yako ifike hatua kubwa zaidi. Sasa unawezaje kuikuza biashara yako? Ziko njia kuu 3 ambazo unaweza kuzitumia kuweza kukuza biashara. Unawezaje kuikuza biashara kutoka kipato cha kawaida kwenda kwa kikubwa kwenda kikubwa zaidi? Unawezaje kufanya hivyo? Lazima kuna mambo ya kufanya, kuna njia za kufuata ili uweze kuikuza biashara yako. Na mimi hata wewe usingependa kubaki katika kipato kimoja kile, maana yake mafanikio ni kitu ambacho kinatakiwa kinabadilika kila mara. Kwa hiyo ziko njia kuu 3. Ziko njia kuu 3 za kukuza biashara yoyote. Ziko njia kuu 3 za kuweza kukuza biashara yoyote ile. Ziko njia kuu 3 za kukuza biashara yoyote ile. Ni njia gani hizo? Tuangalie njia moja baada ya nyingine. Zipo njia kuu 3, naandika ziko njia 3. Njia ya kwanza ni kuongeza idadi ya wateja. Kuongeza wateja. Njia ya pili ni kuongeza thamani ya wateja, value ya mteja mmoja mmoja. Njia ya 3 ni kutengeneza mzunguko wa manunuzi kwa kila mteja. Yaani hapa njia ya kwanza wateja waongezeke, njia ya pili mteja aongeze thamani ya kuwekeza pesa kwenye biashara yako, na njia ya 3 ni ikiwezekana sasa uwe na mfumo wa kuwafanya wateja wawe wanajirudia mara kwa mara. Ni vitu vitatu tofauti, lakini impact yake ni kubwa sana katika biashara ukiweza kufanyia kazi. Tukianza kuchambua moja baada ya nyingine, njia ya kwanza tunasema ni kuongeza idadi ya wateja. Turudi kwenye mchoro wetu. Uweze kunielewa vizuri. Mchoro wetu tulisema unamaanisha, cha kwanza ni sehemu ya kuchukua watu, alafu ni sehemu ya kutunza watu na kujenga uaminifu, alafu ni sehemu ya kufanyaje, ya kutengeneza pesa ambapo ni kutoa ofa. Sawa? Kwa hiyo hapa unawekeza kwa ajili ya kupata watu humu, alafu then kuna watu wanakuja huko. Sasa huu mfumo tunasema kwamba ni kuongeza nini? Kuongeza idadi ya wateja. Hii njia ya kukuza biashara ni kuongeza idadi ya wateja. Kwa hiyo hapo na focus kuongeza nini? Kuongeza idadi ya wateja. Na focus kuongeza idadi ya wateja. Kama ni kuongeza idadi ya wateja, maana kwamba kama ulikuwa unawekeza shilingi 50,000 kupata watu 500, ina kwamba unaweza kuwekeza 100,000 au tuseme tu shilingi ngapi tena 75 kuweza kupata watu magrupu 3 labda. Hata tuseme kila grupu unajaza kwa shilingi ngapi? Kwa 25. Kwa hiyo umetumia shilingi ngapi hapa? 75. Unapata magrupu mangapi? 3, ambayo ni watu wangapi kwa magrupu 3? Ni watu kama 750. Then katika watu 750 hapo ukianza kujenga value, ukaanza kuelimisha kwa ajili ya kujenga trust, uaminifu, ina maana kwamba watakupenda na wataanza kuona pengine wanafaidika na mafunzo yako, ni wanaona uthamani wa kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo kuna uwepesi wa hawa watu kununua. Sasa ikitokea hawa watu katika watu 750, tuseme tu katika ile ofa ya kwanza ambayo nalitoa, wamechukua watu, let's say wamechukua watu, tuseme katika hawa wachukue watu 6 kwa kila grupu. Kwa hiyo ni 6 mara 3 inakuwa ni 10 na ngapi? 18. Wewe nikupe na hesabu kabisa, tupige hesabu pamoja hapa. Hesabu inakuwa ni nzuri. Let's say unapata watu wangapi sasa?
unapata watu 18 ambao wanawekeza shilingi ngapi? Labda 80 au 70 au ngapi, lakini tuseme tu wewe unatengeneza faida ya 50 kwa kila mtu. Unatengeneza faida ya shilingi 50 kwa kila mmoja. Then unatengeneza shilingi 900,000 kwa kutumia shilingi 75,000. Yaani ni kama masihara, lakini hivi vitu ndivyo vinavyotokea kwenye biashara, kwa sababu wewe unafanya biashara ya kitaalamu. Kwa hiyo unahitaji wateja wengi sana, unahitaji wachache tu wenye uwezo wa kuwekeza. Na hapo nimekuwekea bei ndogo. Biashara ya kitaalamu mara nyingi ina product zenye thamani, lakini pia wewe mwenyewe kama tu kutoa ile elimu, unatoa kitu cha thamani ambacho wanastahili mtu kuweza kulipia ili aweze kufaidika. Kwa hiyo ndio maana inabidi kutafuta kitu ambacho kina solve tatizo la mtu, kwa sababu thamani yako ipo kwenye uwezo wako wa kutatua tatizo la mteja wako. Kwa hiyo tunasema ni kuongeza idadi ya wateja. Njia ya kuongeza wateja ni hapa kwanza una focus kupata wateja wapya. Kwa hiyo kama uko unapata wateja 30 wanaonunua, inabidi kuweka nguvu kupata wateja 20 wengine wafike 50 na kipato chako kiongezeke. Ili kupata haya matokeo labda ni kufanya magrupu mengi zaidi kila mwezi, kila wiki. Fanya hivyo, itakusaidia sana. Njia ya kufanya ni kupata wateja wengi zaidi, ili uweze kupata wateja wengi kwa muendelezo, ni kwamba hakikisha ujumbe unasambaa machoni na masikioni mwa watu kuhusu biashara yako. Watu wajue upo, wajue biashara yako ipo, inafanya vizuri. Unajua sababu mojawapo kwa nini watu wengi hawapati wateja na kukosa mauzo ya kueleweka ni kwa sababu biashara haijulikani kwa watu wengi. Wanaojua ni marafiki zako na wachache tu. Hauitangazi mtaani huko na mtandaoni hautangazi. Kwa mwisho wa siku haupati matokeo kwa sababu watu they are not aware kwamba wewe upo, kwamba wewe unaweza kusaidia kutatua matatizo yao. Ndio una product yenye kuondoa vidonda vya tumbo, ndio una viwanja, ndio una vitu vingi, lakini watu wanajua. Na kama wanajua, do they care? Wanajali, wanathamini. Na ndio maana lazima sasa hakikisha hata kama wakishajua unajenga uaminifu, unawapa ofa, unafanya mauzo. Kwa hiyo hakikisha unatumia pesa zaidi katika matangazo ili kupata wateja wapya wengi. Kama unawekezaga shilingi $50, ongeza wekeza hata $200 upate hata mara 4 katika matangazo yako. Ongeza zaidi upate zaidi. Hiyo ni mbinu ya kwanza, ni kuongeza wateja. Kuongeza wateja waje wengi zaidi, kipato kitakuwa kikubwa. Njia ya pili ya kukuza biashara tunasema ni kuongeza thamani ya mteja, value ya mteja. Unajua thamani ya mteja inatokana na kiwango cha pesa anazowekeza kupata bidhaa au huduma yako. Kama kwa kila mteja unaingiza shilingi 45,000, maana yake ni kwamba kila mteja thamani yake ni shilingi 45,000 kwako au katika biashara yako. Sasa ili kuweza kukuza, ina maana kwamba inabidi thamani ya hicho kiwango iongezeke, na kuweza kuongeza thamani yake unatakiwa kufanya kitu cha ziada ili kumfanya mteja yule aweze kulipa zaidi. Yaani thamani ya yeye kuwekeza kwenye bidhaa au huduma yako iwe kubwa. Kama alikuwa anawekeza shilingi 20,000, aanze kuwekeza shilingi 50,000 au shilingi 40,000. Sasa namna mojawapo ya kufanya hivyo ili uweze kupata kipato kikubwa kwa mteja yule tunasema ni njia ya kwanza ni kupandisha bei. Inabidi bei ipande. Na haupandishi bei just kwa kupandisha bei. Kama unaweza kuongeza ubora wa bidhaa au huduma yako, unaongeza features mpya hata mara 5 ya vile ilivyokuwa mwanzo ili mteja akafaidike zaidi, ina maana kwamba hata ukipandisha bei bado sio shida kwa mteja kuweza kulipa zaidi, kwa sababu thamani imeongezeka. Kama thamani imeongezeka, anaweza kulipia zaidi. Unaweza kushangaa vifurushi vinaongezwa, vitu vya kufaidika, alafu na bei inapanda. Kwa hiyo ni namna mojawapo. Namna ya pili ni kuongeza bidhaa mpya ambayo inaendana na bidhaa ambazo unauza, zina collaborate. Kama kuna bidhaa nyingine unayoweza kuitoa ili kumrahisishia kutatua matatizo yake, basi unaweza kutafuta ukamuuzia na ukaongeza kipato zaidi. Kwa mfano unaongeza bidhaa yenye mahusiano ya hiyo ambayo hata ukitangaza bidhaa, hata kama hauna, unaweza kutangaza bidhaa ya mwingine lakini zinaendana. Kwa mfano mimi ninaweza nikaamua kuwa natangaza
hata program za kusajili makampuni sifanyi, lakini nikatafuta watu ambao wanafanya, kwa sababu ni vitu vinavyoendana. Automatic biashara yako ikianza kukua, uthamani kumiliki kampuni, au wewe unawasaidia watu kwenye mambo ya uzito, automatic watu kama hao inabidi waanze kufanya gym, au wewe unawasaidia watu labda kupata vitafunio, unauza vitafunio, automatic unaweza kuwatafutia na nini na kitu cha kunywea, labda kama ni kinywaji, ikusudi waweze kufanyaje, waweze kufaidi zaidi, waweze kutumia zaidi. Kwa hiyo unaangalia, tunasema ni complementary product, yani ni zile ambazo zinakuwa zinategemeana. Ukinunua simu, kuna cover, inabidi uwe na cover, inabidi uwe na screen protector, inabidi vitu ambavyo vinafanana, kama inabidi upate battery ikiisha. Kwa hiyo unakuwa unauza vitu ambavyo vinafanyaje, vinategemeana. Hiyo pia inakufanya uweze kuongeza thamani ya mteja. Mteja huyo anakuja anakula, lakini pia anapata na nini, na juice. Mteja huyo anakuja anakula hapo, anapata na nini, na matunda. Hiyo ndio tunasema kuongeza thamani ya mteja. Anapata na maziwa fresh, inakuwa vizuri. Unawasaidia watu kwenye mambo ya vidonda vya tumbo, unawapa na product zingine za kuwasaidia kuboresha afya zao. Kwa hiyo tunasema ni kuongeza thamani ya mteja. Kwa hiyo unajikuta unapata pesa nyingi kwa mteja yule yule. Hiyo ni mbinu ya pili. Mbinu ya tatu tunasema ni kutengeneza mzunguko wa manunuzi kwa kila mteja, frequency of sale. Hapa inakuwaje? Hapa una focus kwenye kumfanya mteja yule yule aje mara kwa mara kununua katika biashara yako, ili kuhakikisha unatengeneza pesa zaidi. Sasa mbinu hii inaweza isifanye kazi katika kila biashara, hususani zile biashara ambazo mtu akinunua mara moja, kununua yani inachukua muda sana kununua au harudi kabisa. Nafikiri unazifahamu biashara kama hizo. Kwa mfano mtu amenunua mabati, kaenda kuwezekea nyumba yake, yani mpaka arudi kununua bati zingine, sasa inachukua time. Sasa amenunua gari, inakuwa ni changamoto sana. Sasa amenunua kiwanja, kuna vitu ambavyo inakuwa ni ngumu kwa mfumo huu kuweza kufanyika. Lakini kama biashara yako inawezekana ikaruhusu kuwa na mfumo huo, ni vizuri sana. Kama utaona inawezekana kwenye biashara yako, ifanye, itakusaidia sana kuweza kuuza. Kwa mfano kama ni mteja huyo kila wiki ananunua kila wiki kwa mwaka mmoja, mteja amenunua mara ngapi na umeingiza kiasi gani? Ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo usidharau nguvu ya mteja mmoja ambaye anajirudia mara kwa mara. Ukiwa na wateja wengi, ina maana kwamba utapata faida kubwa sana. Mfano wa biashara zenye kuweza kufaidika na mfumo huu ni biashara zenye bidhaa ambazo mtu akinunua anatumia na kuhitaji tena ndani ya kipindi kifupi. Mfano chakula, ni kila leo, kesho natamani kuja tena nile. Labda dawa, au labda saluni, labda mtu amekuja kunyoa, na kama nikinyoa leo, baada ya wiki moja, wiki mbili, labda kama ni ndevu, nitarudi tena. Kwa hiyo unakuwa unapata pesa yangu katika mfululizo huo. Au labda wewe unafua nguo na una dry cleaner, au wewe ni fundi na ufundi fulani, inaona kama mteja anakuwa anajirudia mara kwa mara. Hiyo ni mifano ya biashara ambayo inatumia mfumo huu. Biashara nyingine tunasema ni biashara zenye kukubali kutumia mfumo wa wanachama. Kuna mambo ya subscription na membership. Kwamba hapa unatengeneza utaratibu ambapo wateja hao wanafaidika kwa vitu special, kisha wanalipa hata kwa kila mwezi au kila mwaka. Kwa mfano mambo ya gym, mtu analipia ili aje kufanya mazoezi kila mwezi, kila wiki au kila siku. Labda ni mambo ya coaching program au mambo ya weight management. Mtu anataka apunguze uzito, ina kwamba alipie program ambayo utakuwa unamsaidia kula diet na mazoezi mpaka apate matokeo makubwa. Mwisho wa siku unapata kipato endelevu kwa watu wachache, na kipato chao kinaongezeka. Kwa hiyo sio lazima, watu wengi wanafikiri kukuza kipato ni kupata wateja wapya tu. Inabidi sometimes ifikiria kutengeneza mzunguko wa mteja huyo ama kuongeza thamani ya mteja, ama kutumia hiyo mbinu ya kutafuta wateja wapya. Kwa hiyo zoezi ambalo nataka ufanye ni kwamba amua ni mbinu gani utaanza kuitumia ili kukuza biashara yako kwa kuzingatia hatua uliopo na nature ya biashara yako. Hongera sana. Hilo ndio somo la mwisho katika kozi yetu ya biashara ya uhakika. Hakikisha unafanyia kazi, unaangalia ni ipi inafaa, halafu uweze kuzingatia. Tukutane katika
hitimisho la kozi yetu. Naamini umefaidika sana.